Zombie gadgets with the work of the Kuchina. What costumes? No, it's so dark. Yes? You Niangalie. Stay up right after niangalie. Nini mbaya?
Can you tell me directly what is happening? See, I've told you. Hiyo ndio toka wapi na spring kutoka everything was okay. Ni hivyo. Eh? Sasa tu nisikie kitu kwa sasa. Ni kama unanipenda. Niache. And you really want to play this? Unanipenda. Tuniambie. If there is anything we can talk and solve, so maybe what is happening? So can you point fingers, kusema upendi, where is that coming from? So maybe, eh? You don't talk about it. You are not even helping. How do you want me to help? Wait first. Mimi nataka tu kukaa peke yangu. Sasa unanirusha. Sasa uende tu basi. Siwezi enda nikuache hivi. Sibasi tuna na wewe. Unafanya nini saa hizi twende? Sasa mbona unanifanya? Change twende na wewe. So change twende to run errands pia na wewe. Mimi imagine unipende. Mimi nishajua unipende. Ushajua na imagine kama kuna mtu anataka kuniaddress mimi address directly instead of pointing name any issues on me. English and Johnny Hindi. Sasa unafanya? Nangu naona chotete. Sasa kuulizeni wewe umeniuliza nikwambie nikakwambia sasa tena unakuja. Okay, mimi nakuuliza what makes you think so? Do you really want to out on me? Sasa tena umekuja hapa kunisha. Na kuongelea imeenda. Huh? Imagine put that alcohol down and I'm not going to repeat myself. If there is an issue, they will be to go here, lakini igajoni ya hale. Mimi kona stress zangu na hamasigeti. Igajoni ya hale. Hatuwezi, hatuwezi zoku kitu yoto kwa mlevi, yake ya pombe pali chini. Sieki. Imagine, yake ya pombe pali chini. Respect me. Ya joy in hari. Unachawa unge. Ya joy in hari. Nendelea kukuna mbuna mifanyifo. Achilia. Ini picture gani unapotri? Eh? Mwema ipata tu ni kwa wana stress. Mchana. Unakunyo mchana. Easy kitu kama being 40%. Unakunyo mwaza dry shots. So talk to me, tell me what is the problem. Do you care about the hair of the meaning? Surely, babe. So basically, I have to come to a group of volunteers. Story yote inatoka wapi? Niambie, sina kuulizi. Kwa nini mimi nimefanya different than the other things? No, asking me a question and I'm asking you a question. Because I don't have the answer without knowing the cause. Unataka nijue aje nimefanya shida ni nini?
And these are just shooting lame excuses because I'm going to report to Kilema Mchana. Because when you go to Mokosea, end up, Basi. You don't know where I see the end. Sasa, mom, you are asking. You just want the excuse to do it. You are asking me why I'm stressed and then I'm going to talk to my companion and get to it. Huko yuridi kuongea utaniambia. Sitashinda nikikubembeleza hapo. Hakuna pombe ingine hata inamwaga. Guys, I almost cried. Tuende tumambia it's a prank, you guys. Guy, what is this? Team Bell, what is this? Everyone liking it by the way. Me venye, hey. Prank kama SJ fanya tena. So guys, everyone like this video. Just like this video, guys. Before I share you guys. Surely, surely, baby. You shoot content. Sit up. You wanna carry a kunywa? Surely, you wanna carry me kunywa? Babe, sabaga, don't say me ni me kuge ni me kupata. Una jamba, do team friend to me kuget. Badala useme hiyo ilikuwa moto, nimekuget, sapo hata ungejua. Bibu naweza jivaya. Mia kwa mia mi nilikuwa actress. So mwaka nifafanya ni mwaka pombe. Bibu anyo ulikuwa umeamini hiyo. Mwaka ni mwaka jivaya. Ulikuwa umeamini hiyo for you. Mwaka ni mwaka jivaya. Niambia baby zo reaction zangu. Zilikuwa za ukweli. Like ulikuwa umeamini. Sibesi unginiambia ni pranka na nikimoga hiyo pome. Nikona mabishti. Nikona mabishti wa lego ungekuja ni. Umeimoga ote for you. Ah we babe. Kone zinimeenda bafra nikamoga hiyo pome. We babe umepatikana leo. Acha mambo mops. Katai ni mepatikana. Sema hizo. Sema team fail to make you get. But babe, ume overreact. Ume overreact. Ume overreact. So ulikuona ni. Ulikuona ni shautia badala ujue mbona niko stress. Like we babe ato. Come on, nikikuuliza hapo. Alafu nikikuambia unanishautia badala unijibu. Lakini unipei reason ya kujam. Ulikuwa unataka nifanye. Nikikuongelesha unaendelea kukunywa. Nikikuuliza swali unaniuliza swali. Nimemwaga pombe so that you do not get wasted. Ebu imagine sasa ukumelewa adugu hivi kwa mlevi mchana. Zui anakaribia anasikia unanuka pombe. How's it? Si hata ule kwa responsible. Sasa hivyo ndio akili yangu ilikuwa inapiga ndo maana nimemwaga. Surely.